6,000 watapewa hawa machinga. Naomba niwaambie, mimi tumeleta utaratibu mpya wa namna ya kudili na machinga. Huu utaratibu utatangazwa muda sio mrefu. Cha kwanza, maeneo machinga wengi wanawekwa kwenye maeneo ambayo tuseme yana misamaha mingi ya kikodi. Kwa hiyo tunajikuta kunakuwa kuna machinga kutoka mwaka 2000 ni machinga mpaka mwaka 2024 ni machinga ambaye anafaidika kuwa kwenye maeneo yenye misamaha ya kikodi. Kwa hiyo sasa hivi katitawala wa mkoa pamoja na wataalamu wengine sasa wanaandaa utaratibu maalumu ambao kwa mfano wafanyabiashara wakipelekwa kwenye hilo eneo kwa mfano wanasajiliwa kwanza. Alafu baada ya miaka miwili au mitatu maximum yule machinga anapaswa kuondoka kwenye hilo eneo. Anakuja machinga tena mwingine ambaye anaanza biashara zake. Naye anawekwa kwenye ile eneo, anaanza naye kuenjoy. Baada ya miaka mitatu tena unaondoka, miwili mitatu unaondoka. Wewe umesha kuwa mkubwa. Nenda kajitegemee kwenye maeneo yako. Kilichopo hapa ni kwamba ndugu zangu, brothers and sisters, akina dada na akina kaka, kusumbuliwa kwake kunakuja kwenye concept moja kwamba machinga anakuwa ni yule yule asiye itimu. Madogo wanakuja kutoka Moshi, Kilimanjaro, Iringa, Pwani, wanakukuta wewe umeota mpaka mvi, bado ni machinga yule yule asiyelipa hizo kodi zingine. Nisema nyinyi machinga mkisha kaa pale mtajimilikisha hapo hata kwa miaka 15 30 na baadaye tena pakitaka kuboreshwa, sisi tulipewa, sisi hapa tuondoki, tunataka haki yetu. Lakini kumbuka uliambiwa kaa hapa unapojitafuta, ukishapata hamia mahali pengine. Kwa hiyo haya ambayo ninyi wafanyabiashara mmeyaona, sasa wataalamu nadhani ndio wanayachukua sasa kitaalamu. Na sisi kwa sababu tumesema majengo pale yataanza kujengwa kwanza, vibanda vitajengwa kwanza, vikijengwa ukaviona kwa macho ndio utajua tunatosha ama hatutoshi. Kwa hiyo nadhani kwa sababu process ya kwanza ni ujenzi kwanza kwa hilo eneo. Na mimi mkuu wa mkoa kama nitabahatika kuwepo nitakuwa naendelea kuangalia. Maana yake tutapata jibu hapo hapo, bwana vibanda hivi havitoshi. Hapa vinatosha wafanyabiashara 500. Wafanyabiashara 500 ingieni. Wengine endeleeni kubaki hapo hapo. Mpaka lini tupate tena tuambiwe tunakwenda eneo lipi? Si hivyo tu. Sasa tuki masharti yakianza tangu mwanzo, manake cha pili wala cha tatu hakitatekelezeka. Kwamba lazima hiki kifanyike hivi. Cha kwanza cha kukielewa kwenye akili yako mpaka sasa, anza kuelewa kwamba kumbe hapa pana ujenzi. Yaani hilo ndio nataka wote muelewe cha kwanza. Kitengenezeni saikolojia kwamba hapa pana ujenzi. Yaani kila mmoja aondoke kwamba hapa pana ujenzi. La pili, utakuwa ni wa aina gani? Ndiyo maana tumefanya presentation. Maana mara ya kwanza ilikuwa ni minongono. Tuna ujenzi, diwani amesema hivi mea. Sasa je, ni kweli? Na mimi nikawaambia kwamba jamani, minongono hiyo ipo. Na kwa sababu huyu msaiki mea naye ni diwani wa watu, na mkuu wa wilaya naye ni mkuu wa wilaya wa watu, hii sio mawe. Kwa hiyo yote ambayo amezungumza huyu brother, wataalamu liingizeni. Swali lake la kwanza, je, kwenye hilo eneo tutashajenga na mnasema jamani hapa sasa tunatosha? Na wafanya biashara hawa wataongezeka. Yaani ukija kesho kutwa wako tena wengine wengi. Kwa nini? Kwa sababu hatuna mfumo mzuri wa kumonta machinga. Na ndio maana nyinyi wa kurugenzi tumesema kabisa ule mfumo lazima watu develop. Mnawasajili. Mnawatrack kabisa kwenye mfumo. Baada ya miaka unaona huyu sasa ameshakuwa na miaka miwili. Huyu anakwenda kwenye miaka mitatu. Anaondoka, ana graduate kutoka kwenye eneo lenye tax exemption. Kwa bwana wewe sasa hapa
waachie tena wadogo zako. Wewe nenda kafie, mwenge, kafie, wapi, kafie, wapi, kafie. Ni kama tu nyumbani. Watoto wanaanza kulala chumba kimoja tunalala sita. Baadaye sasa jamani fulani amekua. Hebu tumpe chumba chake. Baadaye bwana, hata hicho chumba hapana. Tunaona wewe bwana usiku tukilala unaamka. Si unafungua mageti ya nini? Unajua huyu amefanyaje? Sasa huyu amekua bwana. Kwa mara ya kwanza hebu tukupangie kibanda pembeni. Baadaye usikia mzee, mimi nataka kuomba. Unajua kumbe ndio yale utakuolea kwangu. Kwa hiyo ndio hivyo hivyo ilivyo. Ila nyinyi wafanya biashara, tatizo letu pia dogo, huwa tutaki kukubali ukweli huu ambao pia mkuu mkoa anasema. Lazima muaim kukua kuwa wafanya biashara wakubwa. Na mjue hii misamaha haidumu kwa miaka yote. I can tell you. Inadumu kwa miaka miwili, mitatu, basi sera zinabadilika. Ndio yale unajikuta mara uko Vingunguti, mara si uko wapi. Kwa sababu wewe muda wote unataka ukue, uvunje vijiko na kila kitu ukiwa kwenye eneo hilo hilo. Wakati kuna wafanyabiashara wenzenu wadogo walianza hapa, leo yuko Kariakoo. Si unanielewa mpaka? Hata juzi wafanyabiashara pale Kariakoo wachache nimewaambia, jamani, Kariakoo ni soko la kimataifa. Ukija na siasa zako za kupanga nyanya hapa ndani, sijui mtu akakaa kutoka Kongo anakuja kwa ajili ya nyanya hapa Kariakoo. Kwa lazima tupangane kwa mujibu wa hadhi. Nyinyi wenyewe mnajua. Ukitaka leo hii nilikuwa naangalia mahali. Ukienda Tabati, bia inauzwa 2500. Ukienda Masaki 10,000. Hiyo. Lakini unakuta watu wamejaa pale Masaki. Wanakesha. Wanakesha pale mpaka asubuhi. Kuna sehemu anasema sio nini, jua hello jua limeshawaka. Anakesha na kunywa bia. Lakini oneni mambo hivyo ya ajabu. Juzi nimeona kwenye mjadala anasema kwa nini watu wanajaa kwa manabii na kwa watu wa dini wanakesha. Sasa nikasema kwani anayekesha kwenye bia mlishawahi kumhoji? Mlishawahi kuona? Mlishajua yani kwa nini anayekesha kwenye bia mnaona kama yuko sahihi, hajarogwa? Anayekwenda kwa mchungaji kukesha ndio amerogwa. Kwani mchawi wa mlevi nani? Si bia? Na mchawi wa yule mtu aliyekwenda kule si madhabahu tu. Kila mmoja anajiegemesha kwake. Kwa hiyo wafanyabiashara, haya mambo ni madogo madogo, lakini mjue mwakani kinaweza katokea kingine, mwakani kesho kutwa katokea kingine, mtondogo katokea kingine. Wewe ukisha kuwa hapa, sema na muomba Mungu siku moja nipate milioni moja ya kupanga flame Mwenge, ya kupanga flame Kariakoo, ya kupanga flame si wapi. Mlikuwa na wafanyabiashara wenzenu pale Mwenge, mnakumbuka? Nadhani pia wachache wenu pia walishawaikuwa pale. Leo pale kimejengwa kituo kikubwa cha mabasi. Zaidi ya bilioni 9 zimewekwa. Sasa unajiuliza swali. Bilioni 9 zimewekwa. Bado turudi tena kuuza vitunguu pale? Tutaingiza kodi kweli kwa Watanzania? Masoko mengine yatajengwa? Haiwezekani. Kwa jibu ni moja tu jamani, sikilizeni. Wewe ambaye kwa sasa unakamtaji kadogo kadogo, haya mabadiliko yapo yanatokea. Kwa tutajiridhisha hapa na majibu mepesi. Lakini nataka niwaambieni kwamba ma decision. Sijaja kuja kuchekeana hapa. Nimeacha kazi zangu kuja siku ya Jumamosi kufanya uwasilishaji. Hili ni eneo la serikali. Hii sio nyumba ya babako au nyumba ya nani. Hii ni eneo la serikali. Mmenielewa mpaka hapo? Kama nilitumia adabu kuja kuwapa presentation leo, na nyinyi tulieni sikilizeni presentation mpaka maelekezo mengine yatakapofuata. Wewe unaibuka hapo unasema huyo ni kitu gani? Wewe nani unaibuka? Mnafanya usanii hapa. Usanii gani huo? Na mimi ningefanya usanii nyumbani. Ni mnafikiri sisi ni machizi au hatuna akili? OCD na RPC, tabia za namna hizi zihitaji za hao wachache.